man of God, the mighty prophet, to Mission Nabiku. Thank you very much. Asante sana mo. Hallelujah. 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 I can see the whole world is here. What a mighty way. Ninjia kukia sigani to bring in the new year. Kuleta mwaka mupia. At this time, kwa wakati kama huu, it's important, ni muhimu mno, that every single person, kwamba kila mtu mmoja, at the crossing of this year, katika kuvuka kwa mwaka huu, crossing, tukivuka, from 2015 kutoka mwaka wa 2015 to 2016 kwenda mwaka wa 2016, but people resolve, kwamba watu waamue, make certain resolutions, kufanya uamuzi fulani, and stand by them, na kusimamia misimamo hiyo. Hallelujah. Hallelujah. So let me begin by praying before we proceed with this program. And I may not be able to see the ends of this field, but our soil is about 90 something acres, 92 acres. This in itself is a miracle. Hallelujah. Hallelujah. I want to pray here as we usher in this new year. Ninataka kuomba hapa tunapokaribisha mwaka mpya. That even in your homes, ya kwamba hata katika maboma yenu, those of you, wale wenu, who are following this from your living rooms, mnaofuatilia haya kutoka masebuleni mwenu, that you may have the opportunity, kwamba mpate fursa, to partake of this, kushiriki haya, and to journey with us, na kutembea pamoja nasi, in this new tremendous year ahead of us, katika mwaka huu wa ajabu ulioko mbele zetu. Lift up your hands, those who can. Inueni mikono yenu juu wale ambao mnaweza. Mighty Father, Baba mkuu, Father, look now. Baba, tazama sasa. You who is the God of Abraham. Wewe uliye Mungu wa Abrahamu. The tremendous God of Isaac. Mungu wa ajabu wa Isaka. The mighty God of Israel. Mungu mkuu wa Israeli. Father, look, you have done a great thing. Baba, tazama kwamba umetenda kitu kikubwa. You have safeguarded these people. Umewalinda hawa watu. You have protected these people. Umewalinda hawa watu. Preserve these people. Umewahifadhi hawa watu. Until they have been able to see this new year. Hadi wameweza kuona mwaka huu mpya. For there are many, many, many people. Baba, kuna watu wengi, wengi mno. Who would have longed, ambao wangelitamani, to see this new year, kuona mwaka huu mpya, but they were not able, lakini hawakuwezeshwa, because you did not allow them, kwa sababu hukuwaruhusu. Father, look, Baba, tazama, you have given us this life, umetupatia uzima huu, in this new year, katika mwaka huu mpya, for a purpose, kwa ajili ya kusudi. And I stand before your mighty council, na ninasimama mbele ya shauri lako kuu, the council of the Lord God in heaven, shauri la Bwana Mungu mbinguni. And Lord, I plead with you in the mighty name of Jesus, na Bwana ninakusii katika jina kuu la Yesu, that beginning this year, kwamba tangia mwanzo wa mwaka huu, you make several visits
utafanya mutembeleo mwingi into the hearts of these people, katika mioyo ya hawa watu. And you cause these people, nawe utawasababisha hawa watu, to experience your transforming visitation, wakaweze kukumbana na ule mtembeleo wako wa kubadilisha. The visitation they saw here today, mutembeleo ambao waliona hapa hivi leo, yesterday, jana, the visitation of the Holy Spirit, mutembeleo wa Roho Mtakatifu, that not even their homes, ya kwamba Bwana hata mabomani mwao, where there has been little doubt, mahali ambapo kumekuwa na shaka ndogo, on which way to go, ya njia gani ya kuifuata, you will visit these people, utawatembelea hawa watu. I can see you have loved this nation, ninaweza kuona kwamba kanipenda hili taifa. You have loved the nation of Kenya, umelipenda taifa la Kenya. You have brought her to this lofty place, umemleta mahali hapa pa juu. And at this place, na katika mahali hapa, you have turned Kenya into a classroom, umegeuza Kenya kuwa darasa. On the matters of the Lord, ya masuala ya Bwana. And you have assembled the nations, na umeyakusanya mataifa, so they may learn from Kenya, kwamba wakajifunze tokea Kenya. Love, wapende upendo. Love, upendo. That is love, Jehovah. Huo ni upendo, Jehovah. And I ask you, my Lord, na sasa nakuuliza Bwana wangu, that even as you raise Kenya to this heavenly place, ya kwamba hata unapoinua Kenya katika mahala hapa paki mbinguni, tafadhali wasishuke. Tafadhali wasishuke. Don't allow them to come down. Usiwaruhusu washuke. Allow them to always stay there, ukawaruhusu kila wakati wakadumu pale, until the coming of the Messiah, hadi kukuja kwa Masihi. For now I pray for the widows of this land, Baba sasa naombea wajane wa nchi hii, the widows of this nation, wajane wa taifa hili, the widows of Africa, wajane wa Afrika. Probably last year, aswa mwaka wenye yawezekana mwaka uliopita, they wept so much, walilia sana, they suffered so much, waliteseka mengi. You were there, ulikuwa pale, ulikuwa pale. You were there, ulikuwa pale. When they wept the whole night, walipolia usiku mzima. You were there, ulikuwa pale. When they lacked a cup of porridge, wakati walikosa kikombe cha uji, a cup of flour, kikombe cha unga, with which to prepare porridge, ambacho kwao kuwatayarisha uji. You were still God, ulikuwa bado ungali Mungu. Mighty Father, Baba mkuu. When they lost their loved ones, walipowapoteza wapendo wao, this past year, mwaka uliopita, sometimes they had no fare to go to hospitals, wakati mwingine hawakuwa na nauli ya kwenda hospitalini. You were there, ulikuwa pale. You are God, ulikuwa Mungu. Lord, I plead with you this year, Bwana ninakusii mwaka huu, that you may bring remission, kwamba ukalete utwalizi. You may bring help to the widows of this land, ukalete msaada kwa wajane wa nchi hii. And the widows of the nations that are tuned in by television tonight, na wajane ambao wa mataifa ambao wanasikiliza kupitia masafa ya runinga. You said, Jehovah, ulisema Jehovah, that you are the God of the widows, kwamba wewe ndiwe Mungu wa wajane. My Father and my Lord, Baba yangu na Bwana wangu. My God and my Master, Mungu wangu na Bwana wangu. Remove the widows from shame, ukawaondoe wajane kwa aibu. And provide for them this year, na ukawatwalie mwaka huu. Put a smile on the faces of the poor, weka tabasamu katika nyuso za maskini. Father, remember the orphans, Baba wakumbuke mayatima. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Where they had no comfort, mahali ambapo hakukuwa na kufariji. Where all the relatives had run away, mahali ambapo watu wao wako walikuwa wametoroka wote. Seemingly they remained alone, na wao wakabaki peke yao. Mighty God of heaven, Mungu mkuu wa mbinguni, please, please, tafadhali, tafadhali, remember the orphans, wakumbuke mayatima. Those that have not wished, wale ambao hawana karo, help them, my Father, wasaidie Baba yangu. But they too may go to school, kwamba wao pia wapate kwenda shuleni. And be able to read, na waweze kusoma. And read your word, na kusoma neno lako. And prepare,
na kuchukuliwa. For the coming of the Messiah. Na kujiandaa kwa sababu ya kukuja kwa Masihi. Father, now I present the nation of Kenya. Baba, sasa nawasilisha taifa la Kenya. After the widows and the orphans. Baada ya wajane na mayatima. Now I have the privilege, Jehovah. Sasa ninayo tunuku, Jehovah, of presenting the nation of Kenya. Ya kuwasilisha taifa la Kenya. But in this year 2016. Ya kwamba mwaka 2016. I decree peace. Ninatangaza amani. Peace. Amani. Peace. Amani. Peace. Amani. Peace in this land. Amani katika inchi hii. Not the land you love. Wana inchi unayoipenda. The land of revival. Inchi ya uvuvio. The land of your visitation. Inchi ya kutembelea wako. I decree the peace of God. Ninatangaza amani ya Mungu. Over this land. Juu ya inchi hii. In this new year. Katika mwaka mpya. Father, I stand before your mighty counsel. Baba, nasimama mbele ya shauri lako. You always bring me before your counsel. Kila mara unileta mbele ya shauri lako. And you say, instruct me with your sharp words. Na unaniagiza na maneno yako makali. And your voice crumbles my heart. Na sauti yako inayeyusha moyo wangu. Mighty Father. Baba mkuu. I stand at this place. Ninasimama mahali hapa. In awe and fear of you. Katika hali ya kutetema na kukuogopa. Then I decree, my Father. Na ninatangaza baba yangu. With the might of your authority. Kwamba ukuu wa mamlaka yako will thrive in this land. Itaendelea katika nchi hii. I decree peace. Ninatangaza amani. Beginning from Kisumu. Kuanzia Kisumu. This blessed county. Hii jimbo lililobarikiwa. And you continue over this land. Na uendelee kote kote katika nchi hii. Throughout Kericho. Kupitia Kericho. You will enter Narok. Utaingia Narok. And you enter Nairobi. Na utaingia Nairobi. Central province. Kwa wakati. You will enter Eastern. Utaingia kwa mashariki. Mkoa wa kaskazini. You will come at the end of this land. Utafunika miisho ya dunia. With the peace of God. Na amani ya Mungu. That surpasses human knowledge. Ipitayo fahamu za kibinadamu. But in this year. Ya kwamba katika mwaka huu. They would know. Watajua. But Jehovah. Ya kwamba Jehovah. You have prevailed unto their peace. Wewe umeleta amani yao. You have made a move to love them. Umefanya hatua ya kuwapenda. To meet them. Kukutana nao. To keep the revival running in the land. Kuhifadhi uvuvio ukiendelea kukimbia katika nchi. For the sake of the glory of Jesus. Kwa ajili ya utukufu wa Yesu. That you so much beheld in this place. Ambayo kwa kweli umeleta katika mahali hapa. Mighty Father. Baba mkuu. We are standing in this county. Tunasimama katika jimbo hili. The county of Kisumu. Jimbo la Kisumu. And from this place, Lord. Na kutokea mahali hapa Bwana. I now begin to pray for the leadership of this nation. Sasa ninaanza kuombea uongozi wa taifa hili. The Lord in this year. Ya kwamba Bwana mwaka huu. You draw them closer to Jesus. Utawafuta karibu na Yesu. You minister to them, Lord. Utawahudumia Bwana. Lord, Bwana, we know that you are the overriding ruler. Tunajua kwamba wewe ndiye kiongozi juu ya wote. You are the incontestable king. Wewe ndiye mfalme usiyepingwa. And the king of all their hearts. Na mfalme wa mioyo yao yote. May you prevail over the hearts of the leaders of this land. Hebu katawale juu ya mioyo ya viongozi wa nchi hii. And open their eyes. Na ukafungue macho yao. That they may see this revival. Kwamba wapate kuona uvuvio huu. That they may see the nations. Kwamba wapate kuona kwamba mataifa. This is the revival. Huu ni ufufio. That they seek. Ambao wanatafuta. Day and night. Usiku na mchana. That the nations. Kwamba mataifa. Keep trooping here. Ya wanaendelea kukuja hapa. Not because Kenya. Si kwa sababu Kenya. Is wealthy. Iko na mali. Not because Kenya. Si kwa sababu Kenya. Is a politically correct nation. Ni taifa ambayo limesimama wima kisiasa. Not because Kenya. Si kwa sababu Kenya. Is highly developed. Imeendelea sana. But Lord, they keep coming. Lakini Bwana wanaendelea kuja. Because of the treasure you deposited here. Kwa sababu ya hazina ambayo umeiweka hapa. The treasure above
all treasures. Hazina juu ya hazina zote. The treasure of the end revival. Hazina ya kufia nyakati za mwisho. When you open the eyes of the leaders. Kwa basi ukafungue macho ya viongozi. Of this land. Kwa nchi hii. That they may embrace this revival. Ya kwamba wakakumbatie uvuvio huu. And continue to exalt to greater heights. Na wakaendelea kuikweza katika nyanja za juu. Lord, I ask on this day. Bwana ninakuuliza katika siku hii. That at this opportunity. Ya kwamba katika tuku hii. You may also help our security forces. Ukasaidie pia vikosi vyetu vya kiusalama. That they may continue the work. Wa kwamba wakaendeleze kazi. The travail. Ile kazi ya kukesha. Of keeping watch. Ya kulinda. Of preserving the land. Ya kuhifadhi inchi. Away from the enemies of the gospel. Kando na maadui wa injili. Away from the enemies of your people. Kando na maadui ya watu wako. Lord, fortify them. Bwana ukawalinde. Strengthen them. Ukawatie nguvu. That the weapons formed by man. Kwamba silaha zilizoumbwa na wanadamu. May be dismantled here tonight. Zikaharibiwe hapa usiku wa leo. That they too security forces. Kwamba wale vile vikosi vya ulinzi. May come home as fathers. Zikarudi wakarudi nyumbani kama baba. May come home as fathers. Wakarudi nyumbani kama mama. May come home as sisters. Wakarudi nyumbani kama dada. And brothers. Na ndugu. And aunties. Na mama wa aunts. Na mchoma. And they too. Kwamba wao pia. May come home to their families. Wakarejea nyumbani kwa jamii zao. Mighty Father. Baba mkuu. I pray for the church in this land. Ninaombea kanisa katika nchi hii. The church that is far from idol worship. Kanisa ambalo liko mbali na uabudu wa sanamu. The church that is far from the gospel of prosperity. Kanisa liko mbali na injili ya ufanisi. The church that has embraced this message. Kanisa ambalo limekumbatia ujumbe huu. Repentance. Kutoba. Righteousness. Uhaki. Holiness. Utakatifu. Prepare the way. Kujia kwa the coming of the Messiah. Kuja kwa Masihi. Lord, continue to strengthen this church. Bwana endelea kulitia nguvu hili kanisa. That this nation. Kwamba hili taifa. May continue to grow. Likaendelea kukua. That other nations. Kwamba mataifa mengine. May continue to come and fetch the fire. Yaendelea kuja na kuchota moto. Mighty Father. Baba mkuu. The hospitals. Hospitali. Remember the sick. Kumbuka wagonjwa. Mighty Father. Baba mkuu. The doctors. Madaktari. The nurses. Wale wa mama uguzi. Mighty Father. Baba mkuu. The teachers. Walimu. Mighty Father. Baba mkuu. The roads of this land. Inchi za barabara za Kenya. Barabara za Kenya. Barabara za Kenya. That you may continue to watch your people. Baba ukaendelee kuwalinda watu wako. Mighty Father. Baba mkuu. I pray that this year. Ninaomba kwamba mwaka huu. You will open the heavens in this land. Utafungua mbingu katika nchi. That it will rain in this land. Kama itanyesha katika nchi. That they will make harvest in this land. Kama kutakuwa na mavuno katika nchi. That the poor people may wear the smile. Kwamba watu maskini wapate kuwa na tabasamu. May never be put to shame. Kwamba wasije wakaibishwa. That in this land. Kwamba katika nchi. You provide fodder. Utawatualia chakula. Fodder for their animals. Utawatualia chakula cha wanyama. That in this land. Kwamba katika nchi. This year Jehovah will provide. Mwaka huu Yehovah atatutwalia. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Gracious Father. Baba wa thamani. I pray for the soldiers in Somalia. Ninaombea wale wanajeshi walioko Somalia. That you may preserve them, Lord. Kwamba ukawahifadhi Bwana. Protect them, Father. Ukawalinde Baba. Cover them with the shield of your glory. Ukawafunike na ngao ya utukufu wako. That they may come back home. Kwamba wakarejee nyumbani. Again as fathers. Warudi wakiwa kama baba. Mothers. Kama mama. Sisters. Kama dada. Brothers. Wandugu. Uncles. Wajomba. Family people. Watu wa jamii. Mighty Father. Baba mkuu. I decree now. Ninatangaza sasa hivi. That these words. Kwamba maneno haya. I have spoken. Nimeyanena. Will come to pass. Yatakuja kutimia. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. And all the other facets of this land. Na sehemu zingine za nchi hii. The Lord. Ya kwamba Bwana. You will help this land. Utasaidia nchi hii. This year. Mwaka huu. The year 2016. Mwaka wa 2016. That this land. Kwamba nchi hii. May be known. Ikajulikane. As the land of the end revival. Kama nchi ya ufufuo wa nyakati za mwisho. That the land of righteousness. Kwamba nchi ya uhaki. May be the name for Kenya. Likawe
ndilo jina la Kenya. That in renaming this land. Ya kwamba katika kutaja jina la nchi hii. The land of righteousness. Nchi ya uhaki. You clean out corruption. Utasafisha ufisadi. In this land. Katika nchi hii. But in this place. Kwamba mahali hapa. The glory of the Lord. Utukufu wa Bwana. Will continue to throb. Utaendelea kung'aa. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. Amen. Amen. And amen. Amina. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah! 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 Thank you. Asante. Thank you. Asante. I bless you, Your Excellency, the Governor. Ninakubariki Mheshimiwa Governor. I bless your leadership. Nabariki uongozi wako. Surely the Lord has unveiled wisdom to you. Kwa hakika Bwana amefunua hekima kwako. Because it's not many times. Kwa sababu si mara nyingi. That you find political leaders. Kwamba upate viongozi wa kisiasa. That can speak so much wisdom. Ambao wanaweza wakaongea hekima nyingi. But you have spoken this since you came here today. Ambayo umenena tangia ulipokuja hapa hivi leo. Remember the Bible says. Kumbuka Biblia inasema. For it is. Kwa kuwa ni. The fear of God. Hofu ya Mungu. That is wisdom. Hiyo ndiyo hekima. And that's why I will pray for you. Na sababu nitakuombea. And continue praying for you this year. Na kuendelea kukuombea mwaka huu. That you may continue charting the benchmark. Kwamba ukaendelee kutia alama. Of the fear of God. Ya hofu ya Mungu. As the standard of leadership. Kama kiwango cha uongozi. Not only here. Sio hapa tu. But it may go all over. Ya kwamba ikakwende kote kote. That the words of God. Kwamba maneno ya Mungu. The words of wisdom. Maneno ya hekima. The words of temor that gives the fear of God. Maneno ya hofu ya Mungu. May continue coming from your tongue. Ya kaendelee kutoka katika ulimi wako. As you know, unapojua, there is no better way to lead your people. Hakuna njia bora ya kuongoza watu wako. But to lead them under the wisdom of God. Kuliko kuongoza chini ya hekima ya Mungu. And so I stand here today. Hivyo basi nasimama hapa hivi leo. And we are on national TV. Na tuko moja kwa moja katika runinga ya kitaifa. And I bless your leadership. Na ninabariki uongozi wako. And bless your leadership. Na kubariki uongozi wako. And bless it at that time. Na kubariki mara ya tatu. And I turn now to TV. Na kugeuka kwa runinga sasa. And I bless all those governors out there. Na ninawabariki magavana wote kule nje. That will seek the fear of God this year. Ambao watatafuta hofu ya Mungu mwaka huu. I bless this nation. Ninabariki taifa hili. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. With my sharp, painful prophetic tongue. Na ulimi wangu mkali ukishauwa kiunabii. It's all shall be. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa. According to the words of my tongue. Kulingana na maneno yangu ya kinywa. With the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Amen. Amina. It's over. Inakwisha. Can somebody be near to worship? Je, mtu anaweza kuwa karibu ili apate kuabudu? We are meant to worship. Tuliumba kuabudu. I know Joyce will be near here. Najua Joyce atakuwa hapa karibu. Can you sit down for a moment and share just a little thing? Je, mnaweza keti kidogo nishiriki kitu kidogo? I know. Ninajua. That many of you are in your houses. Kwamba wengi wenu mko masebuleni mwenu. In your homes. Katika maboma yenu. And probably this past year. Na sua sana mwaka huyo pita. May not have been that easy. Mwenda haukua hivyo raisi. As you are aware. Kama vile mjo wavyo. For as long as we are still on this earth. Ili mradi tupo katika dunia hii. We are still gripped. Bado tunashikana. We find ourselves. Tunajipata wenyewe. Dealing with the wrangles of life. Tukikubaliana na msukosuko wa maisha. Tukikumbatiana. Tukikumbatiana. We find ourselves dealing with the wrangles of life. Tunajipata tukikumbatiana.